Nanjo liruda wa? Ee ni nemi tunjia kugamba bikwata kusema kula mana nemi tunjia kula besa tegeere. Sema kula oliwa? Mana ndiwa nini na stories njalo kuwa zikwata kubachali aba Eagles. Ndiye na pukantu njia kugamba nga nkomye onzijukiza. Ajigi jigi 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 sini somu domo kundi va kula yeye yise
Hallelujah.